Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En tout cas, moi, c'est une belle chose de message Zahoun Lihidza. Toujours en gahalo. C'est une belle chose de message Zahoun Lihidza. Nahou nana chunduke namana. Mba de hoka, mba valet fanya vidéo. Ta la guadin mon val. Et fanya vidéo, ta la guadin. Fanya vidéo, ta la guadin. Donc, on a damoua. C'est une belle chose de message Zahoun Lihidza. Zahuno namba vale snakli au slamanan yani message na message zahun mena sina message zahun vungwa kabisa na hun zahun tungu jua yani wanadamu atamvelesha dia hizo message hizo wanadamu kama anavelesha dia hizo message hizo yani nisumbuhambia au nisumambia na wanadamu kama anavelesha message hizo kwamba wanyu mnavelesha dia message hizo hamsi haruna tu kama de mnivenza au mathalan anu anyitu mafani wa kweli mbabale msini venza. Anyitu mafani wa kweli mbabale msini venza. Wilo hadisa. Mana, nekamba nsi pibilie video za dini. Awa mpibilie video za dini hawa wengi. Harno yro sosio. Neka, si pibilie video za dini. Ta uone mbo parafeda usomonto ngo vale. Uone mba video ile o parafeda vale. Parafeda video ile usomonto ngo ile. So, ata awi uelewa ntongo nyingi za dini. Harmo za ntongo kamande na na nafanya batle video za dini taushindu yele ndongo ta usona la alhamdulillah shukrani lillah wakati de wowo ujiona namba tfanga ya video batala gwadin mon vale wala bokes kamba babo video na katfanya video batala gwadin kes kamba babo tende tili zamana da marna video yo au kes kamba babo tende pirate mtu au kes kamba babo tende ti pibili watu kama ndo watu wezunguo au kes kamba ti pibili ndongo nziro harna video yo bele katma vale ti pibili mra alo wao sipibile mta skamshari, sipibile mta tabuo zilime. Donc wabwe sangu la kamba, vale latumani wan menase, wan lize, wan nene shintu, shufu ngufu. Wanyu kamisi harna mafani ya kweli. Mana jeli mkamba amu, mkamba anu mwavu harna mafani ya kweli. Wanyu antukwa mende mwesi de mesaji zo. Mwachunambi ya tumba, baku fanya video za dini. Baku fanya video za dini, la disbe. Bikes kama vale, jadi kamba wao fanya wakelu kato kamba wale usio hakamba wale usio ni jeni mena sio ndizi wana nchini tushuvu nguvu dunku kamba si fanya wakelu mbata sabtu aone mbaba wale kweli tuso tifanya video wa somo tongo nyenga fe edisha tongo nyenga takati kamanda aone mbaba wale tifanya video tia dini aja kama wao si mena sio na huna nchini tushuvu nguvu wale hadis wao wantu kamba wao wantu kamba aone wao wantu makonto rutu nyangu hale wale hadis be wajao ni mbabale tifanya video talagwa din mbabu wa sirendan wasi tahawa parlie kama vale wa ni wandenden wani yone mtu kasina mana wane mtu mvungufu haina mne hala abima huu mtu fani sofu wa kwelu atahawa mbabale nifanya video za dini tu atunambia direkte tumba fanya video za dini tu usifanya video za dini welo hadis tunkuyo de mesaji na kutaha nivalisha de wantu wawo amba wami tumjua ni wani tumafanu wakwelu. Wele adesbe. Wani tumafanu wakwelu, wani tukomande mwona mbabale, tifanya video talagwa dini, mavu ntungweo, isinifanya kama mpu mnadhalilishia, mpu mvungufu, mtu kumbani, tisnakli, mvale basi, vale jau, halflani, ndazutungo zo pia zawabu harna izi komanteri, na harna izi prive. Wami nina tatapara komanteri, mba komanteri mba amine yujibu, iba kivale. Biba komanteri mba, nekati wane bele komanteri nziro, tatujua tenhongo ntue jibu, wamine yuona vale, no yizima. Wala despe, wahili makulu wamine yijibu, wahili mba ibaki vale, biba hili mba mune yisoma vale, intukia, tizime. Wala despe. Fandwa sirongo mba, usu ya jibu, wami wakati nwa jibu, wala despe, wakati nwa jibu, wani unsona mbeni haruma yizitongo zangu yane. Ni bidi wami nofanya video tipi bile Facebooku tasi somo komanteri tijibu komanteri ti eme komanteri ti parafikra wami keska wale nenda sifanya video keska mabale vale bas nami harna wanfu kwa manu wafu ndofanwa safi ndongoy harna watu kwa manu wafanya video wafu kensu waangali ya video ele komanteri wajibu wajawa nekwa parafikra vale keska wale neka sifanya video vale tu vale bas no vale ti bas. Donc harma zungu zangu wakati kama ni nsijibu mtu kama ndangia commentary vale iko mbaya ni istahaki
banimjibu ikabide kama bali fanya video tu zi utapala basi na zi basi Allah taala wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.